kabisa, mafosi umejina baba hivyo. Benja ile naanguka nyuma. Mimi nimekalisha kabisa. Apande kidogo. Pande kidogo. Apuyeza gauche. Pede gauche. Amisa pena droite na gauche. Na gauche yake kidogo. Depuis la manne tuna moto. Pandishi. Pandishi. Kana pandisha pole pole sana tapa FIFA naye. Eh. Anapiga bombi mingi bila kufika pale. Hapa ndio sana. Sasa kizima nakioka huko hali disposition. Pale. Bugwe. Bazangi mwa usani. Ça va, moi tu es coach vraiment. Et coach tu ngia. Eh, na ngia. Ngoani filmer. On donne les motions à toi. Il va pas tomber bakulu.
avis déjà, pas de bêta. Pas de bêta. Pas de bêta. Pandisha. Ba tuko nini? Si basa pata nguvu maisha. Nguvu tumba wanakamata sio walitafuta kupata hiyo bomo ya Romeo papa 7. Tudutegeme kule tuko nazo. Kama nani? Ya Castor. Ah goje. Re ba obeta ba mungu. Mungu na sana tia responde tai tuko ti. Wao ndo watashuka, mtaba nakutana. Afike kwa ndani. Kama unaona jiko na pande bache. Bauti. Bauti kwa sababu mata baba kaba ngomba wao. Watu wetu ndio wale. Dok huyu adui anaacha hapa anaacha pale anakota ndo anaingia kati ya nini? Watu wetu wameingia ndani. Ndio hapo iko naingia ndani watu wetu. Kama kwanza kipiki wa nyumba, kama chini wa nyumba. Si watu wetu ndio. Sasa ndio. Ndio hapo iko la. Ndio bache. Maraka ni adui. Hapana. Ni watu yetu. Naambia bale kutoka chanzo. Bacha tu banaingia ndani. Afande wameingia ndani niko nabaona hapa bila. Batabisha wakati ndani defense wana. Kwanza ite wana. Oscar Ngwani ite basi mwenyewe. Bali anaweza piga tena apige huko bali. Zombie ya kibao. Si difference yao ndio mzejuba naingia wanatoka kule mlimile yani ngaga tika nani za 26 na nani pesa ngaga manaka balikao kwa Sandro kwa kutuba kate nje Thank you.
Hello.